kupatia imani ndugu, ulimwengu usikudanganye, yake vyote ni vya bure, vyote ni vya muda, vyote vitapita, vyote ni ubatili, Sulemani alisema, vyote ni vya muda, vyote vitapita, vyote ni ubatili, Sulemani alisema. Ona vita pita, zingatia imani ndugu, ulimwengu usikudanganye, yake vyote ni vya bure, vyote ni vya muda, vyote vitapita, vyote ni ubatili, Sulemani alisema, vyote ni vya muda, vyote vitapita, vyote ni ubatili, Sulemani alisema. Itaje nyumba yake anala kupinga walala kubisha na wenye nyumba mpangaji mwenye nyumba akitaje nyumba yake anala kupinga walala kubisha na mwenye nyumba zambu mshangao mpangaji amepitiwa ameibiwa zambu naye amesahau kwamba makao yetu yasiyo haribika ya milele ni mbinguni naye naye amesahau kwamba makao yetu yasiyo haribika ya milele ya milele kwamba makao yetu yasiyo haribika ya milele ni mbinguni mshangao na Mkristo amepitiwa ameibiwa zangu mshangao na Mkristo amepitiwa ameibiwa zangu mali ya dunia yamemchanganyikisha amepata nyumba watu wasiingie na viatu mali ya dunia yamemchanganyikisha amepata nyumba watu wasiingie na viatu mali ya dunia yamemchanganyikisha amepata nyumba watu wasiingie na viatu na wasiojiweza hawana audience mwake wakifika anajua wanaleta shida wanataka chakula amepata gari barabarani anarushia watu matope Mungu wafundishe ya dunia ni upepo yeah, yeah. Dunia sote tuko wapangaji mdasi muda tunaweza ondoka mpangaji mwenye nyumba akihitaji nyumba yake anala kupinga walala kubisha na mwenye nyumba mpangaji mwenye nyumba akihitaji nyumba yake anala kupinga walala kubisha na mwenye nyumba mshangao mpangaji amepitiwa ameibiwa zangu mshangao na Mkristo amepitiwa ameibiwa zangu nikukumbushe jambo moja anasa za dunia zitapita yelele ulizikuta uta
rafiki yangu. Una deni moja nayo tu ni kifo. Mwanaume bila woga, yeye hakula kiguswa. Jirani wa karibu hawezi kukimbia. Ofisini tuko naye, tukitembeza gari iko nasi, tukilala tuna msegemea. Mungu nikumbuke, mbona naogopa keteo. Na mapasta na wabeba maraisi atishwe nao. Anaonesa ujinga wa madaktari. Habyarimana wa Rwanda iko wapi? Dadae wa Burundi iko wapi? Mobutu wa Zaire alisa toweka. Gaddafi alikufa sana. Saddam Hussein alikata kichwa. Mandela wa Afrika Kusini haiko tena. Pita, zingatia imani ndugu. Ulimwengu usikudanganye, yake vyote ni vya bure. Vyote ni vya muda, vyote vitapita. Vyote ni ubatili, Sulemani alisema. Vyote ni vya muda, vyote vitapita. Vyote ni ubatili, Sulemani alisema. Mwili tutaacha baba mama, tuko wapangaji. Mda utafariki, mwili ukihitajika uta rudi mavumbini. Kaka dada, uko wapangaji. Mda itwa mwili ukihitajika, roho itatwaliwa. Ai ye yelele ye dunia jamani, ai dunia sote tuko wapangaji. Ndasi muda tunaweza ondoka. Mpangaji, mwenye nyumba akihitaji nyumba yake, analala kupinga wala kubisha na